tukaanza kwa hatua miaka zaidi ya 20 tukaanza hatua kwa pamoja pamoja kutimiza ndoto za wa Kenya mchanga wetu kuboresha jiwe kwa jiwe tunajenga jenga kwa kila hatua tabasamu ya kila Mkenya ikiwa nguzo yetu a large parcel of land that is perfectly situated next to the equator and only 11 minutes from the Cedar Mall Nanyuki. Establish a holiday home, build an entertainment park, develop homes for rental or sale, build a high-end private school. The Great Oasis Gardens Nanyuki by Optiven awaits you. Get your quarter acre, half acre, 1 acre, 5 acres and beyond and start off your big dream project today. Register at zero deposit by calling us on 0790 300 300.